pasi imekaa ile. Yusuf Muhilu. Banda! Alianza kwanza kugonga backheel pass, pasi tam kama asali ya kisigino. Sako anakwamba anakwenda kupongeza Wanda Kid Peter Banda. Mwamba ametoa macho anashangaa vipi? Haelewi imekuaje kwaje. Anajiuliza, tazama Yusuf Muhilu. Alijaribu kwenda Yusuf Muhilu akamtazama. Banda kakandika ile beauty. Inaitwa Pute. Pute ndo kama hizo. What a goal. What a strike. Goalkeeper medive in the right position. Lakini mpira ulikuwa na kasi kwa likweli. Ile pressing ya Wanda Kid. Ni fantastic shot. Bao kali bao. Maridadi bao mbalo. Ninasuluhisha migogoro yote na bao la kukopea bank. Tamsana fungwa. Na kijana huyu Malawi Wanda Kid.